We are back on live. Sorry for the technical hitch. This is your host, Odana Afulo, and if you're seeing us live, then you know you are on Sugar Pepper Facebook Live. This is Wonder Woman O'Clock, and today we have a guest on the show. This is a show about women, by women, for women, and we delve into human interest stories. If you have comments, please post them on the comment sections, and we'll definitely engage and interact. Karibu. Tuambie, wewe ni nani na kwa hii kaunti na hii nchi yetu ya Kenya huwa unafanya nini? Mimi kwa majina naitwa Rita Nyategi. Mimi ni mfanyikazi wa serikali. Hii kaunti nimekuja kufanya kazi, sio kwetu. Kwetu ni Kisii kaunti. Wewe ni wa Kisii kaunti? Kaunti ya. Papo sasa nimekaa miaka 10. Sasa si mimi ni mkaaji yani. Na kukuja Busia ni kuwa umeolewa na mkaji wa huku Busia ama wewe ulikuja tu venye unasema umekuja kufanya business ama kufanya kazi? Ni kasi, nilikuja kikasi. But tena nimeoleka Busia. Umeoleka Busia? Yeah. Na watu wa huku? Watu wa hapa. Watu wa hapa. Yeah. Tunashukuru sana. Asante Mulamwa, tulinde hii mali, si ndio? Sasa niambie, kuanzia sasa kwa udogo wako, maisha yako kuanza, unaweza tuambia kuhusu Kisii County, mahali ulizaliwa, penye ulisoma, yaani maisha yenye umepitia mpaka kufika hapa leo uko kwa studio zetu za Sugar Pepper? Mimi nimezaliwa Kisii County. Baya ni Gucha. Ocha. Kuna itwa Gucha. Gucha. Gucha ilikuanga Gucha district. Gucha district. Okay. Sasa sasa hii inaitwa sub county. Sub county. Sub county. Yeah. Mimi nilisoma kwetu. Shule nyingine ilikuwa inaitwa Nyamiobo Primary School. Nyamiobo. Nyamiobo Primary School. Ile yenye tunajua ni Nyakemincha. No. Nakumbuka Nyakemincha ikikuwa kwa news. Ile ni upande wa Nyamira. Sasa sisi tuko Gucha. Oh, Gucha. So ukasoma hiyo primary? Primary, katoka hapo. Nikaenda kwingine tena sasa. Primary kwa Ngori yangu huko. Oh. Kwa shule nyingine inaitwa Bongonta Secondary School. Iko inaitwa ni site za Nyamira hapo. Nimeisahau patichi kwetu. Unasahau shule yenye ulisoma. Inaitwa Bongonta Secondary School. Hiyo area sasa nini ilikuwa district, but saizi wamechange vitu, watu wanaweza sema usemero. Okay. But kwa maisha yenye nimelelewa ilikuwa smart. Wasasi walinipenda. Nikumbuke mimi nilikuwa naambia mama nifarise tu viatu nilale nayo. Kwa nini? Kinyesa nisikanyage matope. What? Nisikanyage matope ati sasa mimi vile nilikuwa sijui najipenda mweupe ni oh. Maisha kwa msasi ya cha grown up mbaya. Oh. Ngoja niulize, kwenye mumezaliwa wangapi na kwa nini wewe ndio ulipendwa tu apart from ati wewe sasa kukua mweupe peke yako? Hapana, tuko weupe, kila tuko weupe wawili, first born and last. Last. Tunafanana na mama, wengine waine. Wala. Wanafanana ni weusi, wanafanana. Au ndio sasa wa Afrika asili. Wa Afrika asili. So au ni sasa wewe ni first born na last born. Wewe ni first born. Yeah. Aho. Sasa pia last born ni mwanamke. Ni mwanamke. Ne, ni mwanamke. So nyinyi ndio weupe. Alafu hawa wanne wa katikati weusi, wengine chocolate. Wengine weusi. Tea, okay. Wengine chocolate. Chocolate. So ukasema mama yako alikupenda sana. Kwa maisha ya wasasi hakuna mahali nimesema tumefinyika. Lakini wakati yenye nilisaa ambaye na 16 years. Ulizaa na 16 years. Ndio maisha ikanikalia tofauti. Tofauti. Baba na mama sasa hapo walikuruka wakasema huyu tulimpea kiburi ama? Kwanza papa aliongea vipaa mpaka saa hii pati nampenda. Kama akokuwa mkali singekuwa Busia. Ungekuwa wapi? US? Sasa wangeendelea kunipenda. Vile walikuwa nanipenda, sasa walikuja wakanikataa vile nilisaa. Papangu akaniuliza mimi ni acting.
Sasa mimi umesa hapa, marafiki yangu wamekuja, wametoka kwa geti. Umeinama hivi na mamaka na inama, si watasema mimi niko na pipi wawili. Oh. Iyo siku ndio nilitoka kwa poma. Sasa hiyo uko na mimba inaonekana na mtoto. Mtoto sasa tena anakaa. Mm-hmm. Hapo ndio niliona raifu ilikaa mbaya, nikataka kuuza mtoto huyo. Ulitaka kuuza mtoto? Eh. Kwa nini, Lydia? Si rafiki zangu hawana mtoto, tunataka tucheze huko. Sasa hiyo uko na miaka ngapi? 16. Eh. Na unafikiria hii ni business poa kwenda kuuza mtoto? Yaani ndio nipake pira, niungane na marafiki zangu hawana. Wananiita mzazi. Eh. Mm. Kwa nini wakasema? Mm. Ai. Huyu ni msasi msitembe na yeye. Kasema sasa nani ataisa ni usie mtoto hata 3,000. 3,000? Eh, ama nisaidiane. Ngoja kwanza, hiyo wakati uko 16 years, unajua 3,000 inamaanisha nini yenye, as in, umeangalia mtoto ukasema huyu mtoto ni 3,000. Kwa nini ungesema akwe maybe 27 bob, ama 310, kama veje wengine walikuwa nasema 310, ama hata umuize maybe 7,000, ulijua je as in, huyu mtoto wangu sasa, ni wa 3,000. Yani, ulipiga aje hiyo hesabu? Sikupiga hesabu. Nilikuwa nataka mimi aniondokere. Niitwe msichana. Urudi uitwe msichana. Nitembee na wale wenye wana watoto. Oh. Mm. Alafu sasa ukaendaje? Kwa papa filalika mkali, nikatoka nikakucha Kisii town kwa aunti yangu alikuwa anauza mboga. Mm. Kaniambia mimi hakuna kitu nitakusaidia. Mm. Sika biashara ndio hiyo. Sasa huyo aunti yako ni relative wa baba ama wa mama? Wa baba. Wa baba. So akakupatia business? E, business. Na mchungia. Hata sierewe inahusu wachara kini na simama kwa meza kumchungia. Aende sokoni Nyangoso. Mm-hmm. Arudi akuja kuuza. Sasa hapo ulijua kuhesabu pesa ama wewe ilikuwa tu ni kuangalia kwamba ile inzi isikae kwa tumbo. Ilikuwa ni baada ya ulikuwa unauza nini? Pesa najua si nilikuwa nimemaliza exam. Form 2000. Four. Yeah. No. Form 4. Hiyo sasa ni form 4 umeshaza. Nimesasa. Uh-huh. Sasa papangu akasema yeye atarajia certificate mbili. Alikuwa anatarajia moja. Ilikuwa ngumu sasa hapo ndio niliona wasasi wakanikataa. So venye ulikuwa na mimba ulirudi ukaendelea na shule ukamaliza? Niliendelea tu shule mpaka the last minute. Hata mimi sikujua kama ni mimba. Kwa sababu nilinona hivi. Mimi sikuwa nasikia chochote. Lydia, ukishika mimba, kuna ile wakati mtoto huwa anatembea tembea hivi kama minyoo kwa tumbo. Sasa wewe hukusikia mtoto akitembea? Mimi sikusikia, nilikuwa mnaona hivi sasa na kurakura tu, na kurakura tu mchinga. Wewe unaona tu ni fertilizer. Okay. Mpaka ukisimama, yani unasweti, unaona tu ni mwili. Sasa hapo nikakucha auntie akasema hapana, wewe si usa mtoto nikiwa hai. Kucho ukapa, nikakaa na auntie nikaanza biashara yangu. Kiasi. Ndio nikajisimamia sasa. Okay. Sasa hiyo baba ya mtoto wako wapi? Kisii tu. Mm. Hautaki kumuongelesha? Ah, Kisii sasa. Hiyo ilikuwa trial and error. Sasa hiyo ikukua muone ama ilikuwa urafiki. Ni wewe tu maybe. Kuna mambo mingi sasa mwanaume anaweza kuchibu. Hii wanaume ni wazuri na tena ni wabaya. Uzuri wao. Alikusia wewe ulikuwa tayari sana na mtoto. Mimi sijakuwa tayari bado nasoma. Hivyo ndo alikujibu. Sasa sio. Yeye pia alikuwa na anasoma pia. Anasoma form 2. Form 3. Okay. Sasa akasema yeye bado anasoma. Wazazi wako, unajua hizo nyakati za kitambo walikuwa wanachukua sasa kijana ndo anaenda kumtupa kwa cell huko wamfungulie kesi. Wazazi wako hawakufanya hivyo? Hawakusughulika, ni vile baba alisema. Mm. Sitaki kuona mtu mwingine kando eti mimi namwaipisa kwa marafiki wanaweza ingia. Mama Paiteni alikuwa anapata watoto, si nilikuwa mdogo. Kwa na mama kuna mtoto mdogo na mimi kuna mtoto. Pia kuna mtoto mdogo. Kwa hivyo bibi wawili kwa boma. Yeye hataki marafiki yake wanaweza sema bwana huko na bibi wawili. Na Kisii mimi si rahisi umpate na bibi wawili. Kisii si rahisi. Ai. Ama ni sahi. Unajua pale kwa social media wanasemanga wakisiwa hawawachi skati ipite. Hapana, Mkisii kenye namjua hawezi fata skati sana, anafata business
ati kwe sehemu ya hii nyumba anafuatanga aone kama amebenefit kutoka hapo ati waki naye awezi pata mwanamke ati uchaleta mboga na mwanamke naye ni ati waki ngifi yake alime apande mboga basi wakikutana chioni kila mtu ako na hela zake. Kwa hivyo hebu ongelesha wanadada wenye wana uhusiano na wakisii wenye wanaweza shikilia na wakwamilie kwa wakisii. Mtu ana survive aje ukikuwa na boyfriend Kisii? Juu watu wengine wanasemanga eh hey, boyfriend wa Kisii ni wangumu sana kukaa nao. Ni wagumu kama una kazi yenye umeandikwa ansa biashara. Ingia kwa samba panda mboga. Vitu sako nayo ukifanya kuulizi ati pesa siko wapi. But ni wagumu uwezi kaa muombe. Mimi pia naweza kukufukuza hata arudishe kombe kama alikuwa amekulipia. Waseme wewe ni mvivu. Wewe ni mvivu. Kwa hivyo ukikuwa na boyfriend mkisi, unafaa ukuwe ready kulima jembe ama kufanya business. Kulima. Ujue tu ku yeye akinunua nyama wewe unanunua kiberiti na chumvi. Nyama hata yeye anafanya vitu kama kubwa kubwa anunue ng'ombe, achenge nyumba. Hizo. Hii petty cases ya wezi. Za kukula kwa nyumba. Kwa kula kwa nyumba. Si kila kitu kwa samba, si umelima. Kama ukwadi wake kwa samba, mandisi iko, njugu, marawe. Umepanda chai unachuna unapeleka. Utajipanga ama ulale njaa. Okay. Unachipangia hapo. Okay. Sijaona wanawake wenye wameoleka pale wakisumbua kila mtu. Kama una unaenda contract ulimie mtu upate what na wanasomesa watoto paka university yeah. wakisii okay na hiyo pati ya hasira walisaliwa nayo ngao watu wanasema ati ni kufuta punk pati ya hasira ni ya kusaliwa tu nayo kwa nini ilitoka na aje sasa siwezi sema kama ili ni mtu tu tuseme alisaliwa tu na hasira. Sio wote wako na hasira. Kuna wengine hapo. Wangapi na wanapatikana wapi? Kwa sababu tu kila mtu mwenye anaongea kuhusu hasira. Hasira. Na story mingi radio cassette kwa mdomo. Enyewe mkisia kasirika anaongea mambo 200 kwa sekunde. Haraka. Zinatokanga wapi hizo? Na bebe panga. Nakwambia nimekukata. Na mesa kukata. Sasa hiyo ndio naona haraka. Hiyo sio sijaelewa kwa nini lakini wote wako sio wote wako hivyo lakini wengi wako hivyo. Wengi wako hivyo na tena kitu yenye anasikia wifu sana. Ukisikia kuna wifu mwanaume asikie tena umeongea na mwingine. Hii yenye ninaona wengine hawaogopi. Huku na huku. Sisi tunachuki oleka umeoleka. Sisi tunachua tena ukisa fanya nini? Ukisa saa mtoto, mtoto sio wa bwana, mtoto ni wa mama. Hata ikuwa amekulipia mahali. Wewe kama mumekosana, arudishiwe mahali yake na wewe akufunguliwa ndio aleke kwingi na mtoto na watoto wako. Na watoto wako hata wakuwe sita. Hata kuja kudai watoto. Atayingi. Okay. Atayingi watoto. Kama ni sahi wanadai ni sawa lakini kipindi kile vile nimekaa nyumbani nimelelewa huko. Mimi nisaona mtu akifukuzwa na watoto sita paka na meko. Ya kupika. Anawekwa kwa gari anaenda. Na mawe zake zile tatu. Senye alikuwa napikia. Yeah. Hata kama alizipata tu hapo kwa fence. Hizo sasa kwa wale wa mama wa samani. Sasa si unaona umeoleka hapo. Anaenda kuwekea meko. Tireo ni siku unaekewa meko uanze kupikia bwanako. Yes. Sio meko ilikuwa yako. Ule mwenye atakuja atatumia hiyo meko. Okay. Awezi tumia hiyo meko. Okay. Sasa wewe unaenda nayo hata kama ulipiwa ng'ombe sita sinarudi tena sita. Unazirudi zinarudishwa na nani? Zinarudi kutoka kwenu. Aje, si nafikiri tumekatana hapo ng'ombe sita kwa watoto wangu sita. Si tumeshakatana hapo. Kuna ng'ombe inarudi hata wewe unaenda tena kuoleka kwingine. Lakini kama ng'ombe charudi bado wewe ni wa ile poma. Kwa hivyo nikitaka naweza nitoke niende na mawe lakini wasirudishe mahari kwa sababu mtu akadai. Sasa hivyo wewe uchulikani hata wasi wamekaa. Wameamua hivyo umefanya kitu mbaya. Sana sana umeenda nje ya ndoa. Sana sana maybe wewe ni msirikina. Hawawezi kuarau. Sasa wanasema kama wewe ni mbaya na wenye ulisaa ni wapa. Ni wabaya hivyo ndio wanaeka.
Oh, sasa kwa sababu wako kwa tumbo yangu ama damu ya sasa damu ya mzee haiko. For example waseme wewe ni mchawi. Eh. Wanasema hawataki hiyo mbegu mbaya kwa hiyo kichichi. Oh. Sio nanuliwa hivyo kiele. Okay. Wanangoa kila kitu. Okay. Hata wanaweza kata kata tamandizi kwa sana. Kwa kupakisha nazo uende na. Ah, sasa kukuonyesha ungepatikana. Ukipatikana unakatakatwa hivyo. Oh, sasa hiyo ndio hiyo hasira. Ndio hiyo hasira. Na kusimama na azinuakishaamua kitu ni hivyo, hakuna kurudi nyuma. Ah, hakuna kurudi nyuma. Sana sana kitu yenye naona tu kinakasirika. Si unaona bwana kuna Nairobi. Akuja ambiwe kuna mtu anasimama ile fence. We. Hapo sasa ndio hasira. Vitu kama hiyo. Oh. Lakini pule hivi kumsalimia ana hasira. Tena ni mzuri anakusalimia poa. Oh. Sasa kwa hivyo kumaanisha watu tu wenye wanaweza olewa kwa wakisi labda ni wazini wenyewe kwa wenyewe kwa sababu wapo sasa mnaelewana kwa sababu mimi kama nimetoka nanio jamii nyingine siwezi nikaelewa kwa nini asira ni ya kazi gani na mtu amenisalimia na amesimama kwa fence. Ah, sasa sio ti leo akuche akusalimie masaa tena ya chioni chioni. Nasikia hata watu hapa wanauliza ni nini fulani anafanya pale na mwenye nyumba yuko. Oh. Sasa ura kikucha anaingia tuna hii hasira. Maybe ndio watu wanaonaona, wanaona wakisi wako na hasira. Inakuwa tu makosa. Na uwezi oleka kabila ile, kisi wanataka, kama hata wewe hata ukuwe na digili zako, ujue chembe, ndio itakulisa baadaye. Ujue tu kulima. Hata kama niko na degree, nimesoma, niko na PhD, lazima nijue kushika jembe. Na kama niko na pesa ya kwenda kulipa watu wa kulima. Lazima uonyeshe vile unataka. Yani usikaa ule, ati wewe umesoma, unalingia. Wale, unajua pale nilisapu kabisa. Nimekuja kupata wako nyuma sana kuliko watu wengine. Oh. Kwetu hata niende hivi. Watakurudisha. Wanasema, mtoto wa fulani alienda karibika. Haji mchunge sana asilete magonjwa. Wewe wanachuo kifaa trosa ama miniskirt. Umekuja na magonjwa. Umekuja na magonjwa. Okay. Sasa hapo ni kwetu risau kabisa nasema. Mahali hata msichana miaka 18 bado anakanyaga chini. Ana kiatu. Hiyo ni kisa kwenda sokoni, kwenda kanisa Catholic. Kwa hivyo injili haijafika huko. Injili imefika. Tutapeleka hiyo injili Kisii. But sasa awachapua wale wamechanuka. Tuseme wenye wamechanuka chanuka ni hawa Kisii town kwa sababu hapo mmechanganyana wacharuo, waruya, kila tribe. Okay. Iko hapo mimi pia naweza copy kwa jirani. Okay. Pale wanachuki pima nguo, nguo inapimwa isiki mtu. Hayo kienda nyumbani ukikutana na wase umefunika kichwa. Umefunika tu kichwa sasa wewe ni mtaingiana. So hakuna kuvaa vitu zenye? Vinasika, sikati, siriti. Hiyo, unapita hivi unaona watu wanarudi wanasema, kai, unashindwa nini? Kumbe umevaa vibaya. Sasa turudi pale kwa business. So ukaanza business yako mwenyewe. Mimi kaanza biashara yangu. Nilikuwa nauza chapati, kiteri, vitu tu na tena chini ya muti round about ya general. Sasa wakisi wanajua kupika gideri, nilifikiri gideri na kuanga ya Wajaluo na Waluya like Nyoyo. Wakikuyu pia huwa wanapika sasa gideri, lakini hao wanaweka hadi sijui cabbage, waru, nyama ndani. Nishawaiona cabbage inawekwa nyama ndani. Na inafikiri kisi sasa ni mahindi tu na ndizi. Kumbe pia kuna gideri na sasa, avocado. Kwa na avocado, avocado ya. Na managu. Nesaka pati sasa kiteri kama mimi niliambia mama mwingine. Sionani sasa nyumbani kulikuwa moto. Kasema lazima nichisimamie sasa. Sina lingine na sitajaribu kuongea na mwanaume yoyote, nitakuwa na watoto nitapeleka wapi? Sasa nikaanza kuuza hiyo vitu. Kiteri, ndizi, viazi, chapati, chai, uchi. Na hiyo vitu nimefunzwa na Mkikuyu alikuwa next. Ndiye aliniambia usikuwe unalia machozi ukiwa umebeba mtoto mgongoni. Wewe si eti umemaliza kusoma. Ujui Mungu Kenya amekupangia sasa. Nakwambia ndo nkansia mahindi kilo moja. Kilo moja ilikuwa 10 bob. Marawi ya 10 bob. Na makaa ya 15. But then the first day niliuza hiyo vitu ilichukua 45 nikauza 50.
ilikuwa 45 bob. Eh. Ukauza 50 bob. Eh, 50 bob. Kwa hivyo profit ilikuwa 5 bob. 5 bob. Ujui sasa unafunzwa. Eh, fata po hata hakuna leba. Hamjajilipa hata kitu. Sasa nka kesho yake nikaambia ule mama alikuwa mkikuyu tu. Akaniambia wewe mtoto mdogo sitaki uhangaike. Nataka kukufunza. Enda tena upike. Lakini pati usipike vitu mingi, pika kitheri peke yake. Nikaenda kesho yake nikapata 120. Yeye akachingiza tu kunisaidia kupimia. Nikaambia customer mtoto mdogo na hako na mtoto. Na akili yake tusipomweka karibu ataisa chipoteza ama apoteza mtoto. Mtoto sasa nikaanza kukua na customer. Nikauza for 6 years. Kitheri. 6 years. Kwa gideri. Gideri. Sayo unaenda nyumbani ama sasa sayo una hustle tu hata umerentu mwenyewe. Na kakwa nchi huku. Kakucha nkapata na mwanaume mwingine. Tena kusahau ni haraka. Kusahau. Pati. Nambia wasichana. Kusahau nini. Yani kusahau sasa ni haraka. Sasa sinaona nimesahau file nikuwa nateseka. Mimi imagine madamu nimesahau mba mtu. Mtu tananiria kwa mwonga na niuma. Nimesambia mtu waki ninulia mtu tangu mkati. Haki nipe pesa ni mnulia mkati. Yani nkawa pega. Yani nikikumbuka yu maisha nikiangalia mtoto saisi ya kwa university. Nambia Mungu ni asante. Amen. Kitambia ni Mungu alifanya machapu. Sasa naona ule mtu amefaa tu vizuri. Wacha nimsimamise na msimamise na mbia pale yako. Huyu mtoto ananiridhia. Yaani sasa unachoe nilikuwa mtoto kwa mtoto mwingine. Ananiuliza analia nini? Ni mgonjwa. Anataka chakula. Mwingine anatoa 50, mwingine anatoa 200. Mtoto akakurona. Papa hataki huyu mtoto akrosi hata kwa compound. Mama anakuja anapeleka na mgeusa nayo kesho. Nasema chameni ule mtoto ni mnono hivi hata kufarimoni. Ura anaweka kwa mgongo. Maisha yangu hapo ilikuwa tu mbaya, lakini Mungu upaka. Nashukuru Mungu kwa kila hali. Kwa kila hali. Hiyo ni Romans 8:28. All things work. Mimi naambia mwingine kama ameona maisha yake iko hali, hivyo ndio kuna siku atafaulu. Sitawaambia vile nimefaulu na vile nimefika nitawaambia, lakini pati usiruhusu hope. Don't lose hope. Don't lose usijikoseshe. Inaitwa nini? Hope ni ni dhamira ama usikate tamaa. Okay. Usikate tamaa. Kuwa na tumaini. Kwa sababu mimi imesanitendekea. Yaani nikaona nimefika mwisho kukuta, niruke niende wapi? Lakini siwezi. Una pesa na mali unakaa ni kwa wenyewe, unachua sasa uchi unapikiwa kidogo. Utaendelea kuongeza. Na saa hiyo tumbo imepanuka ni na mtoto anakula saiti mpaka unatamani uruhusa hata alikuwa, kwa gari. Alikuwa kijana ama mtu? Kijana. Kijana wanakula. Kijana anakula. Kai, my God. Yaani nilikuwa naomba Mungu namuuliza kweli ni nini. Nilikuwa nasikia tu watu wakihubiri nikipita. Ati Yesu wako karibu kurudi. Nasema si arudi hata sana. Unataka kumuona. But walisema mtoto anakujanga na sahani yake. Huyo hakukuwa na sahani yake. Hakukuwa na sahani yake. Pati saa hii inaona ata ako na sahani yake. Ako na sahani yake. Ako na sahani yake. Amemaliza. Ako karibu kumaliza university. Amen. Amepakisa miezi kama 3. Amen. Na huyo ndio mtoto niko naye na msichana. Na huyo ndio mtoto anachua mama. Lakini kwa roho yangu naambia Mungu nisamee, nifunike na damu ya Yesu. Amen. Kwa Kenya nilikuwa nataka kufanyia mtoto ishindwe kabisa na asijue atanikataa. Sasa ukasahau sasa ukasema ulikuwa na huyu wa mgongoni tena ukajisahau. Ukasahau. Ulisahau nini? Kapata mwanaume mwingine kakimbia atanioa. Sasa mimi nikaona alikuwa over age. But sasa kwa sababu maisha nyumbani hakuna tukaendelea. Before nianza kuchisimamia nilipata huyo, tukaanza biashara ikanisinya. Niko kwake nafanya biashara lakini ni mulevi chakali. Yeye ni mtu anafanya kazi, anatashiriki. Kasema sasa hapa nimefika mwisho. Naanza kasema nifanya aje kwa hii maneno. Nikaanza sasa kufanya biashara, nikarudi kuandika mumba msamaha. Kaambia Teresa kuwa ni setani pati, nipeleke kanisa niombewe. Nirudi tu. Shetani ndo amefanya umejisahau. Sasa ule alikuwa mlevi, akikucha ni kugombana na matusi makubwa makubwa.
Na utafikiri ni mtu anafaa nguo yake asubuhi anaenda kazi, kazi tena yake mzuri. Sasa huo na ngapaki huku. Sasa ndio kasika biashara mzuri hiyo sasa miaka 6. Kaendelea tu biashara mzuri pesa ikokuwa shida. Sasa hiyo uko na watoto wangapi au wawili? Wawili sasa. Nimeongeza tena niko namba 2. Biashara ikanikupali. Baiteni nilikuwa hiyo biashara ilikuwa ukiona hiyo biashara ndogo ndogo. Ilikuwa na rana na 2000. Na hapo ndio tulikuwa tunakula kila jioni na ulipe nyumba. Na kuna huyu mtoto mdogo sasa ilikuja nikaingiza podi asikache kuibiwa. Sasa nimesachua usuri ya mtoto kulea. Kasema huyu ataweza ibiwa nikampeleka boarding keroka. Sasa hiyo ako na miaka ngapi boarding umempeleka? Alikuwa na miaka 5. Boarding na miaka 5. Boarding na miaka 5. Alafu huyo matu nakasema weekend tunaenda tunamfulia. Sasa jirani yangu alikuwa anaenda nafulia watoto wake na mimi weekend nyingine natuma wasichana kwa sababu wale wenye walikuwa wananisaidia kazi. Biashara yangu ilikuja Mungu akaibariki akaipaka mafuta. Mimi nikikaa tu hivi najua naamka na shilingi 3000 ama 2000. Na ni 6 hours umepata. Sasa tena si nilikumbuka nyumbani. Ikiona mtu wa nyumbani namwambia wewe kuja. Hii shilingi 500 pelekea mama. Papa kwe. Sasa nikasahau tukaendelea hivyo. Sasa baba umpatie pesa 500 ni ya mama peke yake. Sasa ule alinifukuza. Nilikuja kumpenda vile nilipata kasi hivi 2010. Ndio sasa nilikuja kumpenda tena kuliko hata mama. Kwa sababu yeye alianza kuleta upendo. Na choko kwetu huko Kisii mtu akikuita baba, anakuita mama ya watu. Unafurahi. Unajiona ni wewe na wewe peke yako. Kwa hii dunia hakuna mwingine. So ukawa unafanya hiyo business. Mtoto sasa ako boarding na huyu wa pili na yeye. Wa pili yeye alikataa. Yeye ndiye alikuwa ananisaidia hata kubeba vitu kidogo, tulikuwa tunakaa karibu na town. Yeye alisoma Rogo Primary. Okay. Yeye alisoma ndiye alifanya 8. Akamaliza kutoka hapo. Ilikuwa inaitwa Nyambera Primary School iko Kisii. Nyuma ya general hapo. Mali walikuwa anasema makaburi Nyambera. Okay. Sasa akaitwa Sameta. Okay. High school. Oh. So umemaliza business umefika 2010. Nilifunga 2008. Sio 2008. Nilifunga tu hiyo 2010 wakati yenye nilipata kazi sasa. Hii kazi ya serikali. Hiyo kazi ya serikali tu. Tuambie venye ulipata hii kazi. Hii kazi tu nilikuwa naitamani hata nikuambie tu nilikuwa naona tu mtu akiwa tu anapita. Nasema siku moja hata mimi nitafaa ile nguo lakini naambia Mungu ni wewe tu peke yako nimeambia sichambia jirani. Amen. Sasa hapo kwanza nataka ikue ifunzo ya kuambia Mungu jambo fulani na kutomwambia mwanadamu. Kwa nini watu wanafaa wafanye hivyo? Kuambia Mungu na sio kumwambia mwanadamu mipango yetu. Mwanadamu unaona kama saa hii for example ni kuambia nataka kununua gari. Unachua wewe sitafurahia. Utafurahia. Na ni wachache kwa makundi. Utaniambia gari. Gari imeshinda wengi. Sasa ile roho yenye nilikuwa nayo inarara. Lakini Mungu tu nienda kwa rumi yangu nipige magoti. Nimwambie Mungu ninyunyusie baraka kwa hii mikono. Mimi kwa hii dunia wewe unanijua mzuri kushinda hata mama mzazi. Unaona hizo ndoto sikitimia. Sikitimia. Sikitimia tu pole pole. Mimi Mungu amesanionyesha vitu mingi. Tangu nianze kuhusa chakula hiyo na kufika kwa kasi yeye ndiye alileta ndoto na akasema lazima sitimie. Sasa nilikuwa miaka ikaenda sana. Karibu 10 years sijapata kazi. Miaka ndio inagonga 25 una kazi. Lakini Mungu akakuja kuonekania siku ya mwisho mwisho kwa mwaka 25. Nikashukuru na ilikuwa tu kama mchezo. Yaani sikuamini mpaka wakati yenye nilimaliza college kurudi nikaona kweli ni mimi huyu ama ni nani? Kaambia Mungu asante. Sasa sina kitu kingine naweza sema. Sile ndoto zimefika. Na nikashukuru. Okay. So ulivyotoka hivi college tu ulienda kufanya kazi wapi? Mimi nafanya tu Busia hapo. Oh, ulitoka tu college na ukapostiwa huko Busia. Katumwa hapa Busia. Niko kazi bado. Tunafanya
kufanya. Tena nikituma kwingine naenda nifanya fanya. Miaka naye imeenda. Ulitai uende nyumbani. Haya, sasa Lydia, nataka kukuuliza iswali. Unajua umesema kwamba Wakisii huwa wana hasira. Na katika mazingira yako ya kazi, siwa kuna wale client wenye wao unapata na unaona huyu maybe ni hasira ilimweka katika hii jambo na ikamfanya hivi. Ukiona hao watu huwa unawaongelesha ama kazi yako tu ni kuwachunga alafu hivyo ndio mwisho wake? Lazima hata tuseme tu ukiona hata tuende tu hata kwa nyumba huko na watoto wawili. Niseme kwa watoto wangu wawili sasa for example, mmoja ako na hasira sana. Kwa sababu mmoja ni mweusi, mwingine ni mweupe. Ule mwingine kijana anaita msichana kijana. Ati mama atapiga hii kijana yako. Alafu msichana ako na hasira, amebeba kitu kimepita kimegonga ule. Kabla chamaliza ananiambia, mama chungana na msichana ya yako. Sasa naita mama. Huyo msichana anaitwa mama, namwambia mama kuja. Tunaingia kwa rumu yangu. Namwambia unachomungu anatupenda. Ndio maana alinipea nyinyi wawili. Na mkikukana mkuu hospitali ama muende mkufe, hakuna mwenye atanisaidia hapa, tuko kwa wenyewe. Sasa naomba wewe uachane na unikichana, si atawaenda kwa nyumba yake. Si wewe ndio utakucha kuniletea sukari. Sasa kuna file unarudi chini kwa upande yake. Alafu unamuongeleza. Asiri inarudi chini. Namwambia wewe ndio unapenda hata kama wewe ni black. Mimi wenye wataleta sign up wakucha kuniambia mama vipi? Hiyo siwaelewi. Hutaki wala kusikia. Sasa narudi kwa kichana na mwambia wewe ni mkubwa, huyo ni mtoto. Wewe huyo umemsinda kwa miaka 3. Wewe ni kichana uko na mgeni yako hapa. Huyo hajakoma. Hata yeye ngawa amemaliza na 16. Sasa amemaliza 2019 ndio COVID. Na huyo ni mtoto, wewe ni mtu uko university, wewe ni mtu mkubwa. Ati mama mimi hata mimi sio mkubwa. Namwambia sawa, wewe ndio first born. Tuseme leo Mungu amenichukua. Utamchunga hivi? Ama ataenda umeti na roho. Sasa unajaribu kutuliza hasira, hasira ya kichana si mingi. Vile umeongea na ukimwadvise amemaliza. Amesikia. Lakini huyu anasema nitachapa huyo msichana yako. Chapo hiyo msichana yako. Huyo sasa ni msichana anaita kichana msichana atie ni mweupe. Sasa hapo tu kwa hiyo point. Unakumbuka kulikuwa na habari ni sijui wiki zimepita ngapi, wawili wenye ni tuseme, naweza sema aje, wenye ni polisi. Alafu huyu alikuwa na bunduki yake na huyu mwingine alikuwa na bunduki. Wote wakaingia kwa bedroom wakazozania huko. Mwingine akalipua risasi na mwingine akalipua risasi. Alafu unajua sisi wenye sisi yani civilian sisi ni kama huwa tunaona ni kama ukipata mwanamke mwenye ni polisi na anajua bunduki, anasema mwanaume hawezi niambia kitu kwa nanio kwa hawezi niambia kitu kwa nyumba. Venye wewe unajua kushika bunduki, hata mimi najua kushika bunduki. Sasa sijui nitasema aje, lakini ukipata watu wenye wanafikiria kama hivyo, unaweza wa advise aje? Kwa sababu unajua huyu anakuja juu na huyu mwingine anakuja juu. Unajua nyote mko sawa kwa sababu nafikiri mkienda pale kwa colleges za kukua sijui wanahitaje kwa Kiswahili, but hiyo polisi hakunanga ati sijui wasichana wanapatiwa tizi hii alafu wavulana wanapatiwa tizi hii. Si nyote huwa mnafanyanga the same? Nyote wai nakuanga ni sawa. Sasa wengine nakuambia chenye ulifanya petia dope mimi nilipata, kwa hivyo hawezi kaniambia kitu. Kwa nini nakuanga hivyo? Lakini nachua hivi. Mimi niseme for example mimi ni askari. Bwanangu ni askari. Si tukiwa kasini sasa. Sisi tumefaa uniform, tunafanya kasi ile masaa kama ni masaa 8, masaa 6. But mimi nachua ukitoa sasa nguo kifaa hivi civilian, wewe ni mwanamke nyumbani. Ndio. Hiyo ukijaribu kusema ati wewe ni askari na mimi ni askari, utabebewa sheria kali sana. Na sasa hiyo ni kubebewa sheria mkononi. Kama sasa hiyo like venye polisi wanakuanga na sheria zao. Sasa tuseme polisi saisi amefaa uniform, ako tu kwa kazi. Kazi hiyo ndiye amefalia uniform. Pati kwa nyumba wewe ni civilian. Wewe ni raia mwema. Sasa kama mimi for example nimeoleka na raia. Na hata hajasoma, na hata ana kazi ya maana.
But uwezi mwambia, unajua mimi, akicharibu kuniongeresa na ukali na kuwa na mwambia, papa nimeomba msana. Oh. Sasa sitaki kumuletea kasi ati mimi niwefanya kasi. Ama nitakulepua wewe. Wewe unijui. Niko na kasi, na wewe una kasi hapana. Na mrespecti fila napata kumi yake, na mimi na anirespecti fila napata ishirini ya. Sasa uwezi chipereka chukwa mwanaume, hata kwe, ana chochote, anaweza kupiga hata kuue. Wanaume obvious tuseme wote wako na hasira. Sio trip moja ama mbili. Sasa nataka tu kama wewe unachua unafanya kazi, wewe sasa wewe ni askari umeoleka kwa raia, unamuonyesha heshima ile ya mwanamke nyumbani. Okay. Usiwezibeba kazi kutoka mahali unafanya. Kama ni huko uguncha ulete kwa nyumba yako kimodo. Hiyo iwezi domo. Okay. Hiyo ni poa sana. Aya, kuna hii, sasa sijui nitaisema aje. Kuna hii hali yenye, unapata mwanamke anapitia maisha kama hayo. Alafu anafika wakati sasa umekuwa hivi mzima, alafu mtoto sasa anaanza kukuambia, mama, mimi nataka kujua baba yangu. Na wewe unajua umewalea wote, unajua maybe huu mwingine unaweza pata kwanza kuna fami, kama leo nilikuwa naongea na rafiki yangu mwingine pia ni polisi, nikawa namwambia mtu atakuwa atajua aje kama vijana, kwanza vijana sana sana wenye wamelelewa tu na mzazi mmoja, mama ikifika mkubwa anataka kujua baba yangu ni nani. Na unapata saa zingine wengine ni labda linajisiwa na hajui mwanaume mwenye alimpatia mimba. Sasa ikifika hiyo wakati, mtu anafaa kuhandle aje kama mama? Unaongelesha mtoto kwa akikuwa kwa umri mgani? Unamgoja afike 18 ndio uanze kumwambia hivi na hivi ndio kulienda, ama baba yako ako huku na huku, ama mtu anafaa afanye vipi? Sasa hiyo unaambia mtoto anauliza, yesi anauliza, mami papangu ni nani? Napita tu mwambie ukweli. Benye ilikuwa. Kwa sasa kwa mikorona hapo kwa papu, kwa mikorona na nyanya. Sasa singine wakienda shule sasa sana form 1. Anarudi anakuambia, "Ah mami, ikiwa mdogo ulisema papangu alienda ng'ambo. Si unaona unacharibu tu kumtanganya. Ati papa Brian amekuja na mimi papangu anaitwa nani?" Si mtoto anasanga hivyo akiwa 4 or 5. Unamwambia papaka alienda ng'ambo, ataenda for 10 years atarudi. Kitambo amalize hiyo 10 years, amekuwa mkubwa, ni mtu mnaweza kaa hivi mwambie kijana wangu, iko hivi na hivi na hivi, nilipitia maisha, ikaniletea hii na hii. Sasa ni kwewe tu uamue kumwambia ukweli. Mtoto kweli anasema enyewe sichague yona mwingine akinilipia school fees. Ni wewe tu. Na kuna mtu mwingine anaweza nidai mimi ni wake. Namwambia sioni. Kama ni nyanya na papu. Kama umesa mweresa, wanauliza. Wanauliza, lakini pati hapa Western Free nilifika. Ndio nilipata ati mali umesa ndio naacha mtoto. Hakuna kusonga na yeye. Hapo sasa ndio niliona kitu mgeni. Si nimekuambia kwetu kama ni kuamuka na wangu, naamuka hata kama wakiwa wakubwa hivi wasee. Na kuama na wao kuenda tena po maiki. Tunajua hata kwa Bible, wao wanasema mtoto wa Adam, mtoto wa Cain, mtoto wa Jacob, mtoto wa Isaac, awaongeaki mtoto wa Sarah. Hawasemi mtoto wa Esther. Sasa I think hivyo tu ndio venye kunafaa kwa kwamba watoto wanafaa wawachwe tu kwa wao, kwa baba. Sasa kuna tribe kama hii yetu hawakupalingi. Utafanyaje? So inabidi tu hata akipigana na mama anawaambia fata mama yenu hiyo usiku. Kama mama wamepigana hapo ametorokea kwa poma nyingine. Yeye anamusa watoto anamwambia fata mama yenu muende. Sasa kwa tribe yetu ndio naona wako na hiyo kali. Okay. Unajiita mrembo bila makeup. Mrembo bila makeup. Kwa nini unajiita hivyo? Hiyo ni confidence. Unajua venye watu siku hizi wanapenda kupaka makeup
inaitwa kudumisha urembo ama sijui ni vipi. Wewe kwa nini hupendi makeup? Mimi hata sichapenda. Hata nitaisamuka hivyo ni kunawa uso na kutoka. Sasa kuna gari niko nayo naitwa Murembo. Niko hapa kwa barabara, sasa watu wakaanza kusema yenyewe ni Murembo pira makeup, pira makeup. Sasa hata tupite na wewe dakika 10 nasikia Murembo, Murembo paka unashindwa ni nini. Okay. Sasa wananiita tu Murembo. Sasa hata wakioni wale napita wanasema Murembo pira makeup ako nyuma yetu. Kwa hivyo inatokana na biashara na biashara niko na biashara kiasi. Okay. Sio wewe mwenyewe tu ati mambo na makeup, makeup ni nini hizo? Mimi hata sina hata matikio sijatopoa. Yuko tu hivyo nacho. Wewe ni mwesidie, unajua wa SDA ndio hawatoboi masikio. Hapana. Mimi ni Catholic. But sasa nakwambia kwetu pale kulikuwa kuko risabu ile nzuri sio ya kuchanuka. Hata kitaboone chua ni saa 4 ndio unajua inafika kwenu. Ndio inafika kwenu. Sasa tena nikafika town antiapo kandidata town kama bado niko na hasira. Sina la kwenda, sina si kwenda kufunzwa na walembo wengine atikaa hivi kaa hivi. Sasa mimi nikapata niko hivyo na biashara ikaniingia tu kwa akili. Na hapo ndio ukaomoka tu na hiyo. Na hiyo tu hivyo. Sasa sikukua naenda, ningetaka, hata nasema ni Mungu ni asanti, huyu mtoto ningeusa ama nipeane ama niwache mahali, ningeingia kwa ile grupu ya wasichana. Sasa waende kunichanua. Okay. Tuende tukunywe, tuende tutembee Nyamira, tuende tutembee Keroka. Sasa si unachua kwa sasa ndio nakwambia ukitaka kukua msuri fanye hivi, fanye hivi. Ukiongea kukunywa ni kukunywa, kukunywa maziwa ama marorano yetu. Marorano yetu hapana. Kwanza wanakuambia tutembee mahali kwa watu wakubwa wanatembea. Sasa wakuchanue. Sasa ile ilifika huyu mtoto akakaa kwa mgongo yangu kila siku. Anakupea pressure. Anakupea pressure, hata maisha ikanichanganya. Pati kwa mtu mwenye anaona maisha imemchanganya. Asikate tamaa. Asikate tamaa. Mungu ako na sababu kwa nini unayapitia hiyo. Okay. Kuna masito unapita. Lakini Mungu akiamua na kunyunyusia baraka na kupaka damu ya Yesu zinafunguka. Inafunguka. Mtu ameniuliza ni kuna mtu aliniuliza kwa nini wakisii wanapenda vitu kali kali, marorano, managu. Hiyo kukula ndio inafanya mnakuwa na hasira na mdomo kali, ama kwa nini managu na marorano na huwa inasaidia nini? Hiyo vitu kali kali tuende mostri kisi uwezi pata malaria. Yaani kama wanachiamini hivi mimi ni mkisi nimegonjeka wanachuna kuna managu ingine kali kali inatokota unakunywa supu sio umepona. Lakini hapa town lazima uende pesi mfeti uende utipiwe hii ishe. Na si sana upata mtu eti amepeleka hospitali ati ni mgonjwa leo kesho leo wako very strong. Uchi ni ile inawekwa ina chacha inapikwa inawekwa kama lita 5 lita 10 inapoa mkitoka kwa samba mnakunywa bila sukari. Mandisi ndiyo mnapika tu na maganda. Yaani nyinyi hapendi vitu tamu tamu. Vitu tamu hakuna. Hakuna. Ni ndizi peke yake sijui kwa sababu avocado pia inakuanga tu hivyo flat. Tulikuwa unachua tunasubiri hata Christmas ndio umepika nyama hivi kapikwe na suguma. What? Matumbo tena na mandazi. Kwetu watu wengi hawachui chapati. Ngoja Lydia. Christmas unakula matumbo. Sisi tunahesabia huko kwa kuku, nyinyi mnahesabia kwa matumbo. Sasa matumbo ndio kubash, ndio pati yenu nzuri ya Christmas. Sasa tarehe 25 mko na hiyo kama tumbo, mnaweka kwa sukuma kumbali, mfuko moja mandazi, mnakula hivi kadogo tena ukificha mtu asione. Sasa nilicho sasa hapo nilikuwa na chuo hiyo ndio maisha. Kwa ni village. Kwa ni village kabisa. Sasa mimi friend nilikuja kwa aunti yangu akanunua nyama leo, akanunua kesho. Nilicho si kukura. Akasema sasa nanunua December itafika. Ukweli, kitu yenye mnaweza piga maybe kuku silienda kwa samba, mtu akagonga, muone. Sio ile yani kupanga. Tusaka iko. Umesaya tendi matanga ya kisi. I think. Hawawezi kukupea kama maybe mmetoka hapa na chakula yenu, lakini pale mtu akichekasa kabisa kupiki ugali na saga amechanga. Hakuna. Ukweli. Hakuna
kupikia watu kwa nini like hakuna kwa kupika kama vile niliona hapa Western wanapika manyama tunachanga masama, ngombe eh lazima tuchange ngombe na tunachanga kwanza huwa tunajua huyo kama ni kijana mwenye ameoa kwa boma anakuja lazima apakuliwe kuku yake nzima kwa bakuli. Alafu unajua anakujanga na wale wanawake. Sasa unajua wale wanawake ndio wanaangalia hapo kwa bakuli wanajua paja moja haiko na hapo watatoa ile bahasha yao. Unajua kuna kwa kana ile bahasha wanakuja nayo. Sasa wanajua hii kuku sio full. So lazima kuku iwekwe na miguu yake na shingo. Sasa kisi kwa nini azin? Hivyo tu ndio utapikiaje watu ugali na saka. Ni kwa sababu yani mtu analia tena unamuongezea uchungu ingine kwa maisha ama kwa nini? Sasa kwetu tunaamini hawezi tafuta pesa hivyo na pale marehemu ameacha mipi watoto wadogo wanaweka machukumu kwa ule. Na tena kwetu sasa mwenye wanaita mkwe hawezi kula kuku. Hata itakikani pite karibu hapo. Kwa nini? Yeye kama ni mkwe sasa anachichiwa mbuzi. Na tena siyo hiyo siku ya matanga. Akuche sasa kusema mimi na kuja kuwasalimia siku fulani. Ndiendewe sokoni akatafutiwe mbuzi, wamuongoje afike, wamwambie konifamu ni mbuzi ama ni umbwa. Akonifamu aseme ni mbuzi. Sasa unakula hiyo mbuzi kesho yake, napewa hiyo kichwa, miguu na ngozi. Anakucha kuwaambia watu wa kwa alikula mbuzi. Bari ameo. Ndiyo hii evidence. Ndiyo hii evidence. Sasa hapa, wanasema kuku, hata kawambia musionge na sauti. Kuku hapana. Kuku, kiteni, miwa, kuna vitu ikuliwe pale. Kuta nikulize nide, unajua mimi, inancheke. Sasa kama mimi ni mluya, na niolewe na mkisi. Kwetu kuku ndiyo sherehe. Yani ukija kwetu, kupikiwa kuku ni yani umeinuliwa juu like wewe ni mgeni wa heshima kwa sababu hakuna kitu kingine inashinda huyo ndege. Kwa hivyo kama mimi nimeolewa na mkisi alafu akuje kwetu nichinje kuku nitakuwa nafanya makosa kwa kikucha. Utakuwa umefanya kosa kubwa. Hawapewi kuku. Wanapewa mbuzi. Wanafaa patiwe mbuzi. Kitu ya miguini. Kitu ya miguu. Na miguini naye ndiye anakuja kusukuma ikuje kwenu. Sasa kwa hivyo lazima watu wajue inaitwa traditions za kila upande sio kila upande ya okay. Sasa mimi fire nimeoleka hapa nilikwambia kwetu msiende kuitisa kuku kwetu mnachinjiwa mbuzi hata mkule mrale siku tatu itachinjwa tu leo ichinjwe kesho ichinjwe kesho kutu hiyo mbuzi tu mnakubali kijana anaweza lala kwenyu. Ye, sasa fine. Kama mandugu wako, yeye anakaa kwa mandugu kama sherehe fulani iko. Kwa boma moja ama nje? Nje. Nje sio kwa boma hiyo ya mama. Okay. Sasa hapa walinichanganya ati wanasema hata matainiru, mama angu akikuja ti anakula kuku. Anafaa pikiwe kuku na tena pia hawezi lala hapo na pia bwanako hawezi kuwa na yeye wakati mmoja kwa hiyo nyumba na hata kukikua na matanga tuseme kama ni mimi father-in-law wangu amekufa sifai hata kusonga karibu na jeneza yake. Hivyo ndio mila ziko tofauti. Mila ziko tofauti. Mila ziko tofauti. Ya kwetu yenye sijui sana. Ya kwetu yenye nilisoma ndogo ndogo. Niliona tu iko tofauti na wengine mbali sana. Ati munapika kwa matanga. Na mtu amekufa pale ameacha poma ikiwa vibaya. Patara watu wachange hizo pesa maybe mtoto aende shule. Kwa changi hizo pesa za kukula mtoto. Ama kama nyumba ilikuwa imeanguka wamchengea nyumba. Asa sisi hatu waste sana kukula. Maybe mimi nitoke na waeni wangu pusia. Niende niambie mtu mwingine mbali. Mbali sana inapikiwa mbali kwanza. Nimwambie wewe nipikia wageni wangu saa 7 saa 8 wamekuja kukula. Hivyo ndio. Lakini hapo kwa boma kwenyewe hakuna moshi. Hakuna. Mimi sasa saizi tuseme for example umefika kisi mzee wako ameaga. Si mimi ni rafiki yako kabisa. Mimi ndio nitajua vile unakula, vile watoto wale wako wanakula. Kwa sababu hii nyumba iwaki moto. Hakuna moto inawaka. Kabisa kama leo mtoto mmoja ya siku. Wakai hizo siku saba. Sasa hata like tukiendelea na hizo zinaitwa matanga. Yeah. Hakuna moto kuwaka, hakuna kuchangisha. Moto inawaka pale nje, vijana wanakaa.
Lika ya ule marehemu ndio wanakaa. Lakini mama yeye kama ni bwanaka amekufa huko ndani kwa nyumba. Hakuna moto hapo. Yeye anategemea chakula kutoka kwa marafiki. Mimi nipike nimpelekee ugali na saga, mwingine na managu, mwingine na hiyo maruranu hiyo umesema masiwa hiyo umpelekee. Hakuna kukula nyama inipatie nguvu. Sasa nyama si rahisi. Sijaona kama wameanza chusi. Lakini nyama sijaona wakikula chai. Chai ndio ninaona kwa wingi. Na hiyo uchi ya wimbi. Hiyo naweza pikwa tu mitungi. Lakini naye si sana inategemea ni poma gani. Unajua poma zitosani. Kuna mwenye sasa nasubiri. Chana mimi ndio nilipikia fulani. Wewe leo ndio unapika hii. Ule rafiki yako akiamua kuchinja kuku yake kuletea ugali kwa sababu umelia roho imeenda mbali. Huyo sasa ndio naweza sema amepika. Okay. Unajua embaramba? Embarambamba. Yeah. Embarababa. Unaweza tusaidia utuambie kwa nini embarababa ana Azi ana vituko vingi. Unajua watu wanasemaga tu wakisii, mara sijui wako hivi. Sasa embarambamba naye akakuja tu kweli kutuonyesha kweli hivi ndio venye tunakuanga. Kwa nini ako hivyo venye yuko? Hawezi tu imba kama ametulia. Sasa yeye kulingana nilimuona aliingia kuimba hii muziki. Hii muziki wanaita abana basungusi hapo. Akuona kiendelea. Akaona ipe nyimbo la Mungu ndiye afanye kama vituko hiyo second season. Aonyeshe watu, yani anataka kukua achulikane kama ni wasimu nini, lakini kuna kitu moja naimu kwa maisha yake. Wengine wanasema ama ni kuroga na roga mchana. Unajua hiyo kurukaruka, unajua inakuanga ni ya wachawi usiku. Yani niseme anajitafutia riziki kwa njia tofauti na wengine. Asisema amekopi ile, No. Ura nataka yeye akuwe famous. At least apate, hata ukiangalia poma yake iko chini sana. Nataka apate tu mtu yoyote mwenye anaweza furahishwa na yeye amwekee kama kanyumba. Amwekee kama nini, kwa sababu kuna mtu anaimba entururu. Entururu. Kwa nikisi kambasi pale. Alianza kuimba tu na hiyo vituko amefama tambara, hata sisi tulikuwa tunamuona tunatoroka. But one day akaitwa akaenda ng'ambo. Akaomoka. Poma yao ni State House. Hapo usi kisa hicho kurunyuma. Walikuwa chini sana. Kwa hivyo hiyo ni strategy. Eh. Kwa hivyo tuone tu ukiona mkisi anarukaruka ni strategy, si ati anachapa yako sawa. Okay. Ana nini? Tena mchago wesi onyesha uchawe yake tarani. Kama mtu ni mchago, hata sisi tunasikia kuna mchago, lakini umjui akuacha. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa nafikiri anafaa nguo ya black. Mtu yeyote anakutana nao naambia papa nimekutana mchawi. Na ni msa alikuwa wapi? Ndio ule amevaa nguo ya praka. Na niambia hapana. Huyo sio mchawi, huyo ni nyanya yako. Unajua pia bado watu huwa wanaongea tu. Unajua watu huongea maneno mengi, wanasema wakisi ni wachawi. Wewe unaona ni kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu pia si jambo mzuri. Unajua kupaint tu tribe moja kwa ubaya kwamba hawa ni wachawi. Hata mimi nimekurona hapo hivyo nasikia wakisini wachawi, lakini atuchagua yona wakikamatwa ati hawa ndio wachawi. Hilo china naye siesi kana liko. Okay. Lakini kusika mchawi mwingine ati ni huyo Lidia ni mchawi, achawai kamatwa. Okay. Lidia, nimeambiwa na producer kwamba kipindi chetu kimebaki na dakika ngapi, producer? Mebaki na kama dakika tano. Sasa venye tunamaliza hii show, ni jambo gani unaweza taka kuhimiza wanawake wenye wako nje kulingana na maisha yenye wewe umepitia paka sahi, umefika umesomesha mtoto paka hata amefika university, kwa sababu ulianza na mimba ukiwa msichana mdogo wa miaka michache, umri mdogo kabisa, na ukangangana na watoto wako wawili, ukaanza kwa biashara, kutoka kwa biashara ukaenda ukatafuta kazi ya serikali, na sasa umeandikwa na serikali. Ni jambo la kujivunia sana. Sasa wewe una himizo gani kwa wamama ama mtu yote mwenye anapitia hali ngumu kama ile ambayo ulipitia? Kitu nilikuwa naambia wamama, kwa mama wengi wako kwa raha,
na raha haina mwisho. Raha haina mwisho. Naomba mtu afunge msipi, aende for example, apande mboga, kwa samba kama ako nayo. Kama hana, akomboe masamba, apande mboga. Kama akiona yeye ni mufifu, aende anza kuuza hata manguo, hii yenye wanaita mitumba. Mitumba. Na afunge tumba, asifungulie tumbo, chipsi, nini, nini. Hizo ni vitu vya kawaida. Hizo ni vitu, kama anaimu maisa furani, kama anajua huyu mtoto mwenye nimesaa, ama mtoto mwenye nimesaa, ile hali yenye niliansia, ndiyo sitaki wa, waende kuansia hapo. Lazima ni wachenge kidogo. Kwa mama tu wote na waomba, mtu waende kwa biashara. Biashara ulipa, hata tuseme biashara ulipa kuliko kazi ya meandikwa, ukiwa tu na akili. Pati ukienda leo upate 1000, uende uoge mzuri, upake makeup yako, waweza kusema unatoka, uende ukule yote tena kesho, hakuna. Kuna hii biashara ndogo ndogo, kidogo kidogo tu, ije naletanga pesa mingi kushinda hata biashara kubwa. Tinataka nifungue kama Itoya, hapana. Hata Waitoya kuambia story yake. Alianza na kibanda. Na kipanda. Sasa, nilikuwa na waomba wa mama wote, mwenye maisha anaone imemchanganya. Hiyo ndio kuanza maisha yake mazuri ya kesho. Asikate tamaa, tinataka kuchiua, nataka niache watoto niende kufanya hata kwa pa. Yes, of course, unaweza fanya kwa pa ukilipo hiyo pesa. Upata capital ya kwenda kufanya biashara. Basi mbaya. Poa tu mahali unalipwa hoteli hiyo, na wakate tamaa ya kusema nataka kuharibu nyumba ya fulani nini. Uchiweke tu mzuri. Utapata pesa zako, maybe ununue samba, uchenge samba hapa Busia, na furahi siku cheap. Ukipata 1200 umepata kama 50 per 100, kuenda lisabu lisabu uko Teso, uko Bukarama ndani ndani. Unapata samba, unachenga kanyumba yako, unaturia maisha. Na hakuna mwanamke mwenye atakuleka. Mimi nilifika mwisho, kasema mimi nimefika mwisho. Pati nimefurahi. Nimesema, nilisema sasa ni kama nimeisha, ni kama sionekani. Umechapa. Lakini sasa ukisakaa, sasa watu hawana nini? Hawana china lako mbaya. China lako ni mzuri, ile mama anatoka kazi, ndio yule anaenda biashara yake, ndio yule ametoka, ndio yule ako kwake. Lakini sasa yule mama ametoka kazi, ndio yule mahali wanaita stack. Sijui wapi. Huko ni wapi? Tauni hapa, ama ameenda Uganda. Usiku hiyo. Kwa boda boda. Kwa boda boda, asimami. Kutoka na longo. Na longo ya. Musiki hii kukosi, Friday nini. Ukomo. Ukomo. Lakini ukiwa tu, ukitoka kama mimi nitoke, niende biashara yangu. Umejipea heshima. Sasa heshima yako peke yake. Umetulia. Na heshima hiyo umepea hata mtoto wako kwa sure yako. Hicho mtoto wako anaweza tusiwe juu yako kwa sure. Yes. Mama yako ule ana. Natembea usiku kucha kama mchawi ndio natuambia. Sasa hiyo ndiye nafanya tunatulia. Ukiona watoto wamesaa kwa wakubwa kama wale wangu, najaribu kufunika jina lako likuwe safi. Okay. Sasa nilikuwa naomba wamama wenye hawana capital, unaweza fanya kazi. Hata ya hapa, yani kazi yoyote yenye unaona huyu mtu at end of the month atanilipa. Atamua ufanye mwezi mbili tatu, upata capital ununue kama hii mtumba wanaita peri. 12,000 uanze kuuza. By the way, inaletanga sana. The first day unauza zile pesa zenye ulinunua 10,000. Kama ukiingia Thursday, hiyo ni mchucho tu. Fungua account hapa na hapa account, na rusa pesa yake kidogo kidogo. The end of the year ukienda kuangalia, utakutana tu hapo na Mangiri pesa kata. Takriban. Pesa takriban. Ni kama manager aliniongezea ama kunaendaje? Kwa sababu mimi naongea kitu yenye hata mimi mwenyewe nimesafanya hiyo biashara, nimesafungua hiyo account. Nilienda siku moja kuangalia nikapata niko na 350,000. Kuunda chapati na kiteri. Nikaambia mtu hapana. Ama hebu nichue hesabu. Tena akaniambia hivyo. Akasema basi. Sasa wa mama na wasauli wakutu wanasikia, wasiende kuchipenda. Raha ina mwisho, hata mtoto mwenye atasaa, nakuwa tuna hiyo raha bado iko. Ikuangi expiring, iko tu. Okay. Asante sana Lydia kwa kuja kwa show. Endelea kuwa mama wa power, tunawaita wanauma. Tunashukuru sana mwaliko wako kuja kutuambia story yako, na pia maneno yenye umepatia wanawake kwamba
Shinda ukiwa na tumaini, jiheshimu ukiwa mwanamke, tulia, funga tumbo, ufanye kile chenye unaweza kufanya ili kujinufaisha maisha yako, jamii yako, hata na watoto wako. Hapa kutoka Sugar Pepper, tunashukuru sana kwa ku-watch show. And we want to send our congratulations. As Sugar Pepper, we are sending congratulations to Lady Justice Martha Koome. Power to the women. We forge on. We are coming for all those seats. Watch us. And keep on sanitizing, social distance, put on your masks. Corona is very real. And take care. This has been your show, Wonder Woman. This has been your show, your host, Onana Afulo. And just to remind you too that we are now advertising. If you have a business and you need to advertise on our page, reach out to us through our DMs and we'll give you very nice rates and reach the many people that you want to expand or advertise your business to. Thank you so much and tune in next time. Bye. Bye.